Jamaa mmoja alikwenda kwa mkewe, akaambia, mke wangu nimekuja. Akaambia, una nini mume wangu, mbona masikitiko hivi leo, una huzuni kubwa? Anasema, innal hakima asdara amran, kiongozi wa nchi ametoa amri akasema, sayaqta'u raqabata kulli man lam yatazawwaj bithaniya, atamkata shingo kila mtu ambaye haoi mke wa pili, atakatwa shingo. Kiongozi wa nchi anasema atakata shingo zetu, na mimi nina mke mmoja tu. Mwanamke akamwambia mumewe, hani allaka shahada ya zauji, congratulation, utakufa shahidi mume wangu. Mmeona habari yenu hiyo? Hamuhurumii mumewe, anasema kiongozi wa nchi, mimi nitakata shingo za watu hawataki kuoa mke wa pili. Mke wangu nitakatwa shingo mimi, anasema bora utakufa shahidi mume wangu, lakini kuoa abadan, nasema kuoa. Hapana, usiwe hivyo.